ambapo uko tayari uwanja ni wenu. Bendera.
kata wa zamu, Inspector Musa Elim wa National Youth Service, Inspector Musa Elim akienda kuchukua nafasi yake mbele ya bendi. Naomba sote kwa heshima tuweze kusimama na niweze kumwomba mgeni wetu heshima aweze kujongea mbele ili tuweze kushusha bendera. Asante.
Hivi sasa ni zamu yake Senior Drum Major Sergeant Murage kuweza kumomba mgeni heshima idhini ya kuondoa gwaride uwanjani. Kwa heshima tunaweza kuketi.
shukran sana mass band, bila shaka kesho tena tutakuwa hapa hapa kwa ajili ya band display, na kama kawaida tutakuwa tunatumbuiza tukiendelea siku ya kesho. Mheshimiwa gavana wa kaunti ya Singishu Daktari Jonathan B atakuwa ndiye mgeni wa heshima. Mimi nitakuwa hapa hapa tukiwaletea mengi. Shukrani zetu kwa wageni zetu na wote ambao walifanikisha siku ya leo. Studio, asante. Oh, that's not...